umepewa ruhusa na His Excellency. Asante. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. Your Excellency, the Deputy President. Your Excellency, the Governor. Na wale wengine wote viongozi ambao mko hapa na watu wa Baringo, hamjambo! Hamjambo tena! Huyo ambaye amesimama hapa ni Kiharie na ni mjumbe wa Dagoretti, mahali ambapo ng'ombe zenyu zikifika Nairobi na mbuzi zenyu zikifika Nairobi, vichinjio vyote vya Nairobi viko Dagoretti. Na nimekuja hapa kufuata mbuzi yenu kwa sababu iko siku juzi tumekuwa na harusi ya wabunge wawili. Naye huyu mjumbe anaitwa Makilap akakuja kule, akakuja na mbuzi ya Baringo. Tulikula mbuzi ambayo haitaji chumvi ukichoma nyama choma. Saa zile nilikula hiyo mbuzi nikasema lazima nitafika huku nijue mbuzi inatoka wapi na mimi nibebe zangu za kutosha niende nazo Christmas. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Tumeona ile dunia ambayo rais ametoka na ni kweli watu wa Rift Valley mlipoenda maternity wa mama hawakutoka na buffalo. Asanteni sana.